Na mkaribu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu ambayo umekuwa ukisubiri kwa hamu, sehemu ya Mizani, na studioni tayari tunaye mheshimiwa Margaret Wanjiru. Karibu sana na asanti kwa kufika. Asante. Maswali ni mengi, muda ambao tunao ni mchache, kwa hiyo tutajaribu kuwa wepesi kwa maswali na tunatarajia pia utakuwa mwepesi kwa majibu. Yes. Maswali mengi, moja na mosi kabisa, watazamaji hawajui wewe una mwelekeo gani wa kisiasa, manake wamekuona huku, kesho wanakuona huku, juzi wanakuona huku. Ni nini unachokitafuta kwenye siasa? Jambo la kwanza, mimi nakiania kiti cha gavana wa Nairobi. Jambo la pili, naania kiti cha gavana wa Nairobi nikiwa katika chama cha Jubilee. Na watu wasidanganywe. Nimeona kwa mitandao wengine wakidanganywa. Unajua watu wa kodo wananipenda sana. So wanasema mama anarudi, mama anarudi. Mimi nimetulia Jubilee na naania kiti cha gavana wa Nairobi nikiwa katika chama cha Jubilee. Yes. Mheshimiwa, unazungumza kwamba unawania ugavana katika chama cha Jubilee. Yes. Lakini watazamaji wengi wanauliza, msimamo, mbona unaonekana kama una msimamo wa kutetereka? Kwa sababu katika kipindi fulani tulikuwa tunakuona ukiona mheshimiwa Eugene Wamalwa, baadaye kidogo tunakuona una kundi lingine ambalo linahusisha mheshimiwa Sonko, Sakaja, Waweru. Na wote wanasema kwamba wanataka kiti cha ugavana. kuna hata orodha ambayo inazunguka katika mitandao ya kijamii kwamba pengine huenda wewe ukawania nafasi ya women rep. Hakuna kitu kama hiyo. Kwanza mimi si banduki. Mimi nakaa katika kiti cha governor. Siendi woman rep na siendi senator. Watu wanielewe. Na sitoki kwa chama, niko ndani ya Jubilee. Jambo la pili, bado ninatazama na kutafuta running mate. Na running mate, wakati Eugene Wamalwa alipokuja, nilikuwa nimefikiria sasa hapa nimepata running mate. Na unajua tulilock vizuri sana, lakini pia siasa iko na dynamics zake. Sasa nasikia atabaki kwa wizara ama atarudi Trans Nzoia, sijui. Sasa hiyo tuache. Unaposema siasa zina dynamics zake, nini kilifanya Eugene akakataliwa Nairobi? Sijui. Watu walimkataa tu. I don't know what happened. Mimi najua hata mali pengine tulienda mali napendwa sana, sijawahi kupigwa hapo, lakini tulipigwa tukiwa na yeye. Sasa nafikiri akaona siasa ya Nairobi ni ngumu. Na kusema ukweli, siasa ya Nairobi ni ngumu. Unajua kwanza, kama umezoea siasa ya upcountry, ya rural politics, ukikuja urban, it's a totally different ball game. Na lazima kila mtu awe amejitolea kufanya siasa ya urban. Lazima uwe unajua mahali unaenda na uwe umeingiana na wale watu sana na umewaelewa kabisa. Ninyi mko katika kambi moja, ukiwa wewe mheshimiwa Sonko, mheshimiwa Sakaja na mheshimiwa Waweru. Yes. Nyote wanne mnataka kiti cha ugavana. Yes. Kwa upande wa pili, katika timu nyingine ambayo ni ya Jubilee pia, tuna mheshimiwa Peter Kenneth ambaye pia anaungwa mkono na baadhi ya wabunge. Kuna nini katika nyumba ya Jubilee? Sisi tunasema hatujamfungia mtu yote mlango kuingia katika ile timu yetu, timu Nairobi. Twende tuchangie kura, kwanza kura za rais. Tunataka Uhuru Muigai Kenyatta na deputy wake Ruto washinde na kura nyingi sana hapa Nairobi. Kwa hivyo kwanza tuchangie kura za rais, alafu tuchangie kura za governor wa Nairobi. Sasa ukiangalia wale wote ni wanaume. Hata upande wa PK hatujamfungia, tumesema kuja kwa timu Nairobi, lakini hataki kuja. Nataka msiende kwa timu yake. Hapana, kwa nini sisi tukamtafute? Nani amekuja nyuma ya mwingine? Wote wanaitwa kina about. Nikikuja kwako nitabisha unifungulie, ama nitasema wewe toka nje uje unichukue. What kind of arrangement is that? Ni akuje, aingie, tutembee pamoja, tuwe pamoja, akipenda. Kama hapendi, kama amedanganywa na hawa incumbents MPs, wamemdanganya ati atashinda kama hayuko na sisi, bila sisi, I can assure you it cannot happen. Nairobi will take a team. Rais, kama hatuko pamoja, hatuwezi tukashinda. Mheshimiwa Margaret, Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekuwa wakisisitiza sana kwamba nyinyi kama wanajubilii muwe na sauti moja, mkae chini, mkubaliane kuhusu mgombea mmoja. Hilo limefikia yes, wapi? Yes, yes. Sisi kama timu Nairobi, ambao ni mimi, Sakaja, Sonko na Waweru. Sisi tunakaa chini na tunaongea. Wale hawaongei ni upande huo mwingine, lakini sisi tunaongea. Having said that, mazungumzo yenu labda imefika wapi? Mazungumzo yetu imefika kiwango ambacho within a very few days lazima tutasema ni nani ataongoza hii team kama gavana, nani atakuwa running mate kama deputy governor, ni nani atakuwa senator, na mwingine atacheza role gani. Hakuna mtu tunaacha nje. Sisi tuko waine na lazima tubebane pamoja na tutashinda hii kiti tukiwa pamoja. Kama katika hayo mazungumzo ambayo mnasema yamefika katika kiwango cha juu zaidi, je, lazima kuna uwezekano kwamba mmejadili labda pengine tukimweka Margaret kama gavana, labda naibu wake awe fulani? Kuna scenario kama hizo? Kidokezee labda kidogo. Sasa nikiongea hiyo
na bado hatujasema tuipeleke kwa public, watasema mama, unajua mimi ndiye tu mwanamke kati yao, mimi ndiye mama kati yao na wananipenda sana kama mama yao. Watasema sasa mama tulikuona Citizen, zile siri zetu kaenda ukatoa nje. Wacha hayo nisiongee, lakini wacha wananchi na sana sana watu wa Nairobi wajue sisi tunaketi chini, tunaongea, hatuwahi kosana, lazima tutasikizana na tutachagua mwenye ambao ndiye ataweza kushinda hii kiti. Na inawezekana iwe ni mama. Katika scenario ambayo pengine ikitokea msije mkakubaliana, au pengine wewe usichaguliwe kuwania kiti cha ugavana, una machaguo yapi? Kuchaguliwa na nani? Ni kuongea, tunaongea. Ikifika kwa nominations ni kuchaguliwa, tunawaachia wananchi waamue. Wananchi waamue, na ni I can assure you I'll come out the victor. Why? Watu Nairobi wananipenda. Pia watu Nairobi wamechoka. Kama nisikukatize, kwa hiyo kama hamtakubaliana nyinyi kwa nyinyi kusimamisha mtu mmoja, itabidi muende mpaka kwenye kiwango cha mchunjo. Tuende mpaka mchunjo, lakini naona tutakubaliana because tumeshaanza kuongea. Alafu pia na sisi lazima tuwaonyeshe Nairobi uongozo mwema. Uongozi mwema. Lazima tuwapatie Nairobi ule kiongozi ambao wataona huyu ndiye tunasimama na yeye. Don't forget hapa tuko na mpinzani ambao ni Evans Kidero akiwa upande wa NASA. Sasa lazima tumunase sawa sawa. Na kumunasa lazima na sisi tujipange. And that is what we are doing. Na kuuliza swali hili ambalo nalirudia pengine kwa manufaa ya mtazamaji. Unataka kunisukuma? Ikiwa itatokea scenario ambayo kati ya nyinyi wanne patasemekana kwamba si Margaret Wanjiru atakayekuwa mgombea, wewe una option gani nyingine? Kama sio mimi nitamuunga mkono mwenye ambao itakuwa ni yeye, lakini haikanashiwa yu it will be me. Yes. Pengine katika siasa jumla, unajua siasa za Nairobi nazielewa. Network za Nairobi nimeunda miaka nyingi. Siasa za Nairobi nimezifanya tangu not even 2000, tangu 1997. Nairobi, I'm Nairobi, Nairobi is me. Nairobi tumeingiana hivi, watu tumeshikana hivi, networks ziko tayari na watu wameamua. Pia ile the fact that Kidero hajafanya kazi vizuri, inaonekana ni kama wanaume wote, which is not true. Lakini inaonekana ni kama wanaume wamefail, na hiyo ina favor mimi kama mama. Na watu wanasema afadhali mama. Na mimi nakubali afadhali mama. Kama ukipata nafasi hiyo ya kuwa mgombea ugavana kwa tiketi ya Jubilee, una mikakati gani ya kuhakikisha kwamba unashinda kiti na unamshinda mpinzani wako ambaye bila shaka ana nguvu sana, mheshimiwa? Ana nguvu ya pesa. Ana nguvu ya pesa, hana nguvu ya kazi. Mimi nina nguvu ya kazi. Mimi majina mengine ya kisiasa ninaitwa mama na kazi. Kwa ajili ya kazi ambayo nilifanya nikiwa mbunge starehe. Hiyo ni jina niliitwa na watu. Mikakati yangu ni hii. Jambo la kwanza, watu wa Nairobi wana njaa sana. Tumechoka na umasikini Nairobi. Nairobi kuna njaa ile ya bunomo. Unajua tunaonanga watu kule Turukana ama huko mbali mahali ambapo hakuna maji, watu wanakufa na njaa. Nairobi tuna ile umasikini ambayo inaua watu. Kuna njaa ya kibiashara, kuna njaa ya kikazi. Na lazima mimi nikiingia hivi, jambo la kwanza nihakikishe tumemaliza hiyo njaa na kutengeneza mikakati ambao vijana wetu, wamama wetu watapata pesa yao na waiweke kwa mkono. Nisikukatize kauli. Kuna wale wanakuona kama wanasema kwamba Bishop anatumia nafasi yake katika masuala ya dini kujinufaisha yeye binafsi kisiasa. Kuna ukweli wote katika madai hayo? Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Na mimi ni Bishop Margaret Wanjiru mpakwa mafuta wa Mungu. That is a fact. Hiyo ni kitu ambao hatuwezi badilisha. Niende sokoni, niende kuomba kura, niende wapi, mimi hata ukinipata Garissa, mimi usalimia watu Bwana Yesu asifiwe. That is me. Kuna vitu ambao ndani yangu na maisha yangu hakuna mtu anaweza badilisha. Nimeokoka, mimi ni kiongozi wa dini na hiyo zibadilika. Hata kesho nikiwa governor bado nitakuwa bishop. Hiyo haiwezi badilika. Kuna mtazamaji anauliza swali hapa, anasema muulize askofu tutamwamini vipi, manake kuna kipindi aliwahi kusimama kama mpinzani na mara akaruka kwa upande wa serikali. Tutamwamini vipi mwaka huu atasimama katika kile ambacho anakizungumza? Wataniamini kwa ajili hata hiyo kubadilisha kutoka CORD kuingia katika Jubilee ilikuwa ni mpango wa kuja kufanyia kazi watu wa Nairobi. Hauwezi ukakaa mahali ambapo unaona uwezi shinda, na uwezi ukakaa mahali ambapo unaona upati nafasi. Lazima utoke mahali pale uingie mahali ambapo unaona kuna nafasi. Ile nafasi unayotafuta ya kuhudumia watu wa Nairobi, ile utumishi watu wa Nairobi wanataka, haiwezi kapatikana usiokuwa na ile nguvu ama na ile ofisi yenye ambayo iko na asilimali ya uchumi ambayo itainua maisha ya watu na kubadilisha maisha ya watu wa Nairobi. Nimesema kuna njaa sana Nairobi. Nitawabadilisha vipi kama mimi sio governor? Lazima niwe pale katika ile ofisi,
nihakikishe masoko zimejengwa, nihakikishe ardhi ambazo zimeibiwa zimerudishwa, nihakikishe ule mfanyi biashara mwenye duka na ule hoka mwenye anauza nje kwa duka lake wamepangwa kiasi, mwenye duka ana masaa yake na hoka pia ana masaa yake. Naam, pingine tukiachana na hayo ya Nairobi tuangalie katika siasa jumla za kitaifa. Kwa sasa hivi tume ya uchaguzi inaendeleza zoezi la kuwasajili wapiga kura, na kama ulivyosikia katika taarifa yetu ni kwamba zoezi hilo halijakwenda kulingana na matarajio. Kwa nini unadhani kuna kile ambacho Waingereza wanasema ni voter apathy? Kwanza ningeomba watu wote wajitokeze wachukue kura. Unajua watu wamechoka, wamepata ile fatigue. Ukichoka sana saa ingine unatharau kitu ama unachukua tu raisi, you are not serious about it. So watu wamechoka na watu wamechoka kupiga kura, alafu wengi wao wenye wamepigiwa kura hawajafanya ile kazi ambao waliambia wananchi watafanya. Mimi ningeomba hivi, tuangalie mikakati ama mambo ambayo tunaweza angalia kiongozi bora. Tuchukue kura na tuhakikishe kila kiongozi ana hizo tabia. Tabia zenye ambao tunasema ni tabia ama ni habits, they are characteristics of a good leader. Kiongozi mwenye ambao ana uhaki, a honest leader, mtu ambao hatadanganya, mtu ambao yuko transparent, mwenye ambao atamaliza corruption. Na mimi nimeahidi zero corruption at City Hall. Hii City Hall yetu iko na ufisadi mwingi sana, na lazima tumalize hiyo ufisadi. Bila shaka. Pengine la mwisho kabisa, bila shaka tunaona wapinzani wakijikusanya katika huu mwavuli ambao umekuwa ukipigwa tangu katika siku za hivi karibuni, wimbo wa NASA. Je, nyinyi kama Jubilee mnatiwa wasiwasi na wimbo hilo? Hatuna wasiwasi na NASA. Sisi tutawanasa. Hatuna wasiwasi na NASA, tutawanasa. Watch the space, especially Nairobi. Mimi nimeahidi wapiga kura wetu wote wa Nairobi, Jubilee I will deliver. Nimeahidi wapiga kura wote wa Nairobi sitawahaibisha kwa uongozi wangu. Wengi wao wananijua nilipokuwa mbunge starehe. Wanajua uongozi wangu ulifanya kazi nyingi. Na kwa hivyo mimi nimeahidi nikipewa kura Nairobi itafurahi na watu watakuwa na mali yao kwa mikono yao. Haya, Nairobi itafurahi na watu watakuwa na mali kwenye mkono wao. Sio maneno yangu mtazamaji, ni maneno yake Mheshimiwa Askofu Margaret Wanjiru. Muda uliotengewa Nipashe Jumapili unakatikia hapo kwa sasa, na vile vile muda wetu wa Mizani ndio umekatika. Sina hata sekunde moja ya kuongeza japo hata neno moja. Nakushukuru sana kwa kuweza kufika na kufanikisha meza ya Mizani. Asante kwa kunikaribisha. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Nipashe Jumapili kwa leo, nakutakia kila la heri, siku mwanana kwa heri. Amen.